Kitu ya kushangaza ni kwamba familia yangu inatabiria watoto wangu kifo. Ati wanaishi kwako, wakikufa watazikwa wapi? Nyinyi wenyewe lini ama wamama wenyewe wanatufanya sisi tukue karibu na waume zao. Wao wenyewe. Kwa nini? Mume wake amekuja, badala ya mke, chai nilishatengeneza iko kwa flask. Akuja achukue. Fulani, baba fulani anataka chai. Fulani, yani yeye ako hapo tu. Kazi ni Facebook tu. Yes. Saa ya neti kutengeneza. Neti ya kitanda. Yes. Utatutengenezea neti. Baba nani anataka kwenda kulala? Ama baba nani already ashaenda, anakuambia yeye utengeneze nini? Neti. Yeye utengeneze neti. Baba nani yako kwa bafu anaoga, atatoka kwa bafu na nini? Na katawel. Yes. Na wewe hapo utatengeneza neti kama umesimama? Umeinama. Yes, utaingiza mkono mpaka ufanye nini? Na hapo atakuwa anaona. Kitu ya kwanza lini, wanawake wajaribu kujua mume wangu anataka nini. Unaona? Unapata mtu anakuambia kwa nyumba yangu hakuna makeup, kwa nyumba yangu hakuna mafuta ya harufu, kwa nyumba yangu hakuna spray, kwa nyumba yangu hakuna kushuka. Na bwana yake kabisa anataka natural. Aya. Sasa wewe unajipata, wewe umejipodoa na makeup na bwana yako anataka uji. Hello and welcome back to Tuko Talks. My name is Lynn Ngugi. Now, before we took a break, Topista was telling us about all the things she has gone through. But as always, there is light at the end of the tunnel. Karibuni sana part 2 of this episode. Haya, aliacha huyu akakuja kwako, akapata mwingine. Tuendelee na story. Sasa tuko watatu. Sasa unajua mkiwa watatu na nyinyi wote anawafanya amuelewani. Kwa hivyo huwezi jua ako huko. Kwanza mkiwa wawili huwezi jua ako huko ama ako huko. Na kumbe ako hapa. Sasa nikakuja kugundua ameweka mtoto wa rafiki yangu mama ambaye alikuwa rafiki yangu. Hiyo ni haya tu kwa tumekaa sana, ni hiyo post election hiyo wakati. Hii 207. Yeah. Mtoto wangu alikuwa mdogo hapo. Miezi 7, 6 hapo. Sasa huyu msichana alikuwa rafiki yangu na kumbe pia ni rafiki yake. Sasa mtoto wangu alikuwa anampenda sana na alikuwa pia ameachana na mume wake amekuja hapa. Sasa huyu akaenda akamwekea nyumba na mimi sikuwa najua lini. Na nilikonda, nilikuwa kadogo sana. Ukiniona. Sasa brother huyu msichana akawa ananitaka mimi kimapenzi. Ananiambia mbona unakataa? Naambia mimi ni mke wa nyanya, ananiambia hapana, hata dada yangu ako na baba fulani. Nikasema hakuna shida. Akaniambia hata kuna pesa umepewa, zenye umeweka, zenye wanataka kufanya nini? Kununua vitu za nyumba na ni 7,000. Na kweli nilikuwa nimeweka 7,000. Sasa kwa hiyo hali mimi nikaamua hapa ni kujipanga. Nikaamka asubuhi na hizo pesa nikaenda nyumbani. Vile nilienda nyumbani nikasema hivi siwezi save pesa, zinunue vitu za mtu mwingine hapana. Mimi nilikuwa na save zikwe za kwangu ama zinunue vitu za. Sasa vile nilienda akakuja nyumbani akaongea. Na ni mtu mwenye lini ukimuona utasema Topista anadanganya kwa sababu ni mpole. Heshima ako nayo, sijui ni kama ni kupretend lakini ya kiwango yake. Kwa hivyo mama yangu mzazi alimpenda. Ulimitamu. Yes. Ni mtu mwenye anaweza pea mama yangu 500. Na mimi nilipie hiyo 500 hata kwa 3 months. Ananiacha kafu. Unakumbuka nilipea mama 500? Bado nalipa hiyo deni. Unajua nilikopa. Sasa unajua wewe huwezi sema juu pia utaharibu CV ya baba ya mtoto wako kwenyu. Sasa inabidi ukanyagie. Sasa wakati mimi nilianza kufanya hizo kazi, nashukuru Mungu kwa mjane wa Sami Onyango Jogo. Ako Kisumu, alinipata mahali nilikuwa nimehuzunika kabisa nalia, nilikuwa na njaa, siku 4 sijakula. Akaniita, akaniambia Nyama leo uko na shida gani? Nikamwambia ni njaa. Akaniambia utakuwa unakuja hapa kwangu unanifulia tu vitu, nitakuwa nakusaidia. Hapo ndio vile nilianza maisha yangu. Yeye ndiye aliniintroduce kwa family planning. Nikapanga. Nikawa niko na mwili sasa na alikuwa na advertise kazi yangu, akipata mtu anasema niko na msichana najua kufua hivi na hivi, nikapata customer lini mpaka sishikiki. Baya sasa mimi pia naita wenzangu kwa sababu kazi imekuwa kubwa. Sasa ikawa hivyo. Lakini niliona sitaendelea kwa sababu mtoto anasoma private school,
Wakati mtoto amekuwa mkubwa, nataki aende government school, nataki kulipa school fees. Mtoto akifukuzwa akiwe hapa, anahakikisha amefanya naye mapenzi mfululizo hata kama wiki moja. Ati? Ndiye alipia mtoto school fees. Amefanya na wewe mapenzi? Yes. Na ukikataa kwa mfano uko bed, anakuambia atalipia mtoto. Anakuambia usipofanya hivi, huyu mtoto ataendelea kukaa hapa. Na ni mtoto wetu. Sasa unaona, baada ya yeye kuona ninapata vile nikule, akaanza kunipiga kuhusu mtoto. Usipofanya hivi mtoto wako sitalipa school fees. Na kweli mtoto amekaa hapo. Na mtoto wangu anapenda shule. Alikuwa akikuja analia, mama mimi naenda, mama sijui nini, hata kaa hapo. Teacher hata wakimfukuza walikuwa wanamjua, anasema pigeni simu hii siende nyumbani. Sasa nilikuwa nakaa hivi na huzunika. Kaanza kunishikia kisu, ati sitaki kuzaa. Na bahati mbaya na bahati mzuri, maneno ya watu huwa haikosi. Kuna wakati nilienda nyumbani kwa sherehe ya dada yangu. Jamaa akamwambia Topi vile ameenda kwao, ule kijana alizaa na yeye anapanga kumtolea mahari kumchukua. Alikuja kutoa mahari lini? Bila kuniuliza. Amenipigia tu simu, "Halo, nakuja." Mbia baba nakuja. Nilienda kumwambia babangu, akaniambia hiyo ujinga siwezi kubaliana naye. Mwezi kunishtua, mmepanga na mama yenu, obviously alikuwa kwa mamangu mdogo. Sasa naona kama tumepanga kama sisi na mama, tunamwambia dakika ya mwisho. Kumbe huyo jamaa alikuja kutoa hiyo mahari ili anifunge. Sasa nilikuwa siwezi kukohoa lini. Kikohoa nilipiwa mahari. Nikirudi pale nimelipia mahari yenye nililipiwa ng'ombe ngapi? 2. Lakini nimelipa karibu miaka 7. Hakuna kuniachia lunch lini. Nilikopa zile pesa nilinunua ng'ombe kupeleka kwenyu. Nani alikutuma? Mimi nitakufa njaa kwa sababu ulipeleka ng'ombe kwetu. Na ni mbili? Na ni 2. Ni 2. Aya, akaanza kukilemu sasa hizo ng'ombe kwa mama yangu. Anaamka tu asubuhi, unafikiria ameenda kazi yake ako nyumbani. Siwezi kuwa nilipa mahari na Topi hataki kuzaa. Mama yangu ananipush. Zaa. Wewe ndio uko na tabia mbaya. Kwa nini hutaki kuzaa? Huwezi ishi na mtu na hauzai. Na mimi najua lini maisha nimepitia na huyu mtoto. Nasema nikiongeza mwingine itakuwa aje? Ilibidi nizae lini kwa sababu hakuna penye unaenda. Nilienda kwetu na mtoto wangu hawanitaki. Ni sister yangu akanichukua. Mama anamwambia, "Okay, wewe ndio ulizaa na George huyo mtoto." Unaona sasa pia hapo nagonganisha mama yangu na dada yangu. Inabidi nikae pale. Lakini wakati mama yangu ameaga dunia, nilitoka za rasmi. Na ulikuwa umepata saa mtoto wa pili? Nilikuwa na mimba ya mtoto wa pili mama yangu akiaga dunia. Ukatoka. Na hapo ndio niliona trukala za huyu jamaa. Niko kwa matanga hapa, mama yangu amepotea. Wakati mtu unataka mtu wa kukufariji, juu mama ni mama. Hata kama hakunisomesha ama hakunipea maisha mazuri, ni mama yangu. Lini mama yangu amekufa na yeye analeta mwanamke kwa nyumba yangu. Yaani yeye huzuniki. Unapata wapi nguvu ya kufanya mapenzi wakati mwenzako anaomboleza? Ukiwa hapo? Sikuwa hapo, niko nyumbani. So ameweka mwingine sasa kwako? Ako kwangu rasmi. Na majirani zangu ndio majirani zake. Watu wanatoka Kisumu kukuja kwetu matanga ya mama yangu, ananiambia, Topista baba fulani." Hapana. Na ako hapo yeye pia. Namuuliza kwani nini imefanyika nyuma? Ati wewe shughulika na kifo, acha kushughulika na huko kwenye ulitoka. Wakati nimerudi nikapata vitu haziko sawa. Wakati nilimuuliza akasema hiyo nyumba ni yake. Na kama ni yangu ataacha kulipa rent. Lini uko na mimba, umepoteza mama. Utafanyaje? Itabidi ukae hapo. Kwa sababu utaenda wapi na mimba na mtoto? Na nikajiambia wacha nikae hapa, kama nikukufa nakufa hapa. Nilikaa. Wakati nilizaa mtoto akiwa miezi 4, nilienda kwetu makumbusho ya mama. Akaleta mwanamke tena kwa nyumba kama kawaida. Kapigia dadangu mkubwa simu akamwambia, "Dada yako asirudi Kisumu mpaka mimi mwenyewe nimfuate. Lakini anirudishie mtoto wangu aende shule." Singeweza kumpea mtoto. Nikakaa nyumbani. Kwa hiyo kufua yenye nilikuwa nimefulia watu nilikuwa na 10,000. Manguo nimebakisha Kisumu. Sasa nikapanda gari nikaenda na mtoto mdogo. Bibi ameweka already bibi tena kwa nyumba. Niende nichukue hata vitu zangu. Akaninyang'anya mtoto huyo mdogo. Mtoto akakaa huko siku 7. Mimi nikiwa nyumbani. Nikaenda MC akanisaidia, kansela mama jirani, kapelekwa kwa ofisi ya watoto, kapata barua, kapeleka Kisumu. Sasa nikaa natumia hizi pesa kwa sababu transport nini na nini. Nikaenda nikapata mtoto.
Wakati nilipewa mtoto, huyu mdogo pia alikuwa nyumbani. Lakini pesa ikakuja ikaisha lini. Naishi kwa nyumba ya mama. Hayuko. Pesa iliisha. Niko na mtoto wa miezi 5. Haikuwa rahisi. Ikabidi nikaenda kufanya kazi ya nyumba. Kuna mwenye alinikubali na mtoto kwa sehemu za port. Na huyo msichana wangu, kazini yangu akawa amemchukua huko baba dogo. Sasa unajua mtoto haendi shule, mtoto akawa kazini yangu ananipigia ananiambia mtoto wako huko analia. Sioni kama naweza kusurvive mali ya huko. Ile ni kama mzazi nilisema nitaacha yote. Lakini nikae na watoto. Kwa hivyo nilirudi huko nikasema huko at least nimejulikana nafulia watu. Nikarudi tu. Ili mtoto wangu aende shule. Wakati nimerudi nimekaa huko tumeishi. Huyo mtoto mdogo akitembea. Nikawa najiambia wakati mtoto wangu atatembea sitataka kujua ni wapi nitamweka. Lakini sitaendelea kuishi hapa. Lini nikawa dada yangu mdogo wangu amenipea 1000. Akaniambia nifanye kitu. Nikaanza kuuza makaa. Jamaa nunui breakfast, jamaa nunui lunch, na jamaa sasa akinunua unga wewe ununue mboga. Siko na biashara. Na ni makaa umeanza na makaa gunia moja. Makaa gunia moja kuna profit ya kuwa unashughulikia la breakfast, lunch, na sasa ununue mboga ama ununue unga. Anakuja anakuambia unachagua nini? Unanunua nini? Ikafika wakati alipi nyumba. Na mimi ni mwepezi pale kwa penye tuliishi. Ni boma ya mtu na ako na manyumba lakini yeye anaishi sehemu nyingine. Sasa nilikuwa natengeneza, nafagia mchanga wakimwaga vijana wake wa kujenga na iweka pamoja maji isipeleke. So huyo mama alinipenda kabisa, vijana wake walinipenda. Walikuwa wakikuja waniletea shopping. Maji watu walikuwa wananunua lakini mimi wanachota bure. Nikawa mimi ndio nilikuwa nauzia watu maji. Madana niambia pesa utachukua ninunulie mtoto kitu. Kwa sababu ume-maintain compound yangu ni safi. Nikaikuwa kama caretaker. Jamaa analipa pesa yenye anaweza kwa sababu hiyo ingine inakaviwa na kazi zenye nafanya pale. Sasa wakati nilitoka nilikuwa na arrears ya miezi 5 sijalipiwa nyumba. Madaka niambia mama mimi ni mjane. Hizi nyumba ndio zina provide hawa kwa masomo. Singependa kukutupa nje kulingana na vile huko. Lakini toka roho safi. Nilitoka roho safi kaenda nyumbani. Na kama kawaida ndugu na dada zangu hawakutaka kukubaliana na mimi kwa sababu kitu ya kwanza huyo mwanaume alishawaambia mimi sitaki kufanya naye mapenzi. Sasa walikuwa wananiambia hizo shida zote wewe mwenyewe ndio unafanya nini? Unajiletea. Unajisababishia, mbona ufanye mapenzi? Nikaenda kwa dada yangu. Nikatoroka. Na wakati nilitoroka kuna jamaa mwenye mtoto wangu aliniintroduce kwake. Kanikawa ananiambia mama, huyu ni mzuri, Brian ni mzuri, ananipenda nini. Endo uishi na yeye, alisema tukiishi na yeye atatupeleka shule. Sasa juu sina mahali pa kuishi, nikaona nikienda na huyu kijana labda tutaform vile tutaishi na hao watoto. Nikaenda Laikipia, kaa nafanya kazi kwa maua, baridi na nini. Akaanza kudate msichana huko. Huyo msichana alinipiga lini kichapo sijaipata. Tulikuwa kwa gari, tunatoka tunaenda tu nyumbani, yani tulikuwa tunachukuliwa na gari. Nilikuwa nafanya growers. Sasa unajua nimekaa kwa kiti na nilikuwa nimekaa na jamaa mwingine hapa. Sasa tunapiga tu story vile kazi imekuwa nini. Nikashtukia tu mtu anaanza kunipiga huko nyuma. Ndio sababu nilinyoa alikuwa na nywele. Alikuwa na high heel hivi, ilikuwa weekend. Sasa unajua ananipiga ati mimi nimekatalia kwa hiyo nyumba na huyu alimpromise nikitoka yeye atakuja. Hakukuwa na ujanja Hakufukuza yeye akamtoka.
Hiyo ni baada ya kuwa na huyo mtu miaka 2, but alikuwa na provide, siwezi complain. Huyo mwingine sasa. Tukiwa na yeye, sisi wote tulikuwa tunafanya kazi. Kwa hivyo yeye alikuwa analipa nyumba na kununua chakula. Na mimi pesa zangu nilikuwa natumia dada yangu. Yes. Sasa wakati ule alinichapa hivyo nikaona ako sawa, na walikuwa wamekaa na yeye, ambapo yeye akiamka akikuja labda kunichapa, mimi nilijiambia ni kama alikuwa anajua naenda wapi. Na gari inakimbia. Akaniambia usipotoka huku ni Laikipia, huku ni kwetu, usipotoka utakufa. Lini nikajiangalia nisema nikufe na niko na watoto hapa. Nikufie mwanaume. Nikatoka. Kakuja hapa kwa kazini yangu, nashukuru Mungu kwa ajili yake. Kanichukua. Nikaanza kazi tena ya nyumba. Bahati mbaya baba ya watoto wangu akashtaki wale watu walikuwa wanaishi na watoto. Kwanza niliamua tu nikapeleka watoto kwa hiari, kwa sababu mtoto wangu alikuwa ananiambia mama, mimi nataka kwenda boarding. Hii maana kusoma vile nasoma hivi, mimi naona performance yangu imerudi nyuma. Na kweli ilikuwa imerudi nyuma kwa sababu ya kuzunguka mtoto wa akili. So kawarudishia baba yake. Nikawarudisha. Nikapata kazi Rongai. Kiwa kazi, mtoto akanipigia simu, kaniambia mama, kwanza dada yangu alinipigia, unapigianga watoto? Nikasema nikipiga naulizwa niko na ngapi ya kuongea na wao. Nitume pesa kwa M-Pesa ndio niwaongeleshe. Kwa hivyo sipigi. Dada yangu akaniambia mtoto alinipigia simu akilia kwamba hana hata pads. Na nilitumia babake pesa 200 ampatie nunue pads ya kumpea. Kwa hivyo mtoto bado ananisumbua. Sina vile naweza pata njia ya kumsaidia. Hebu jaribu wewe, unajua huko Kisumu mtu unaweza tumia pesa amtafuta mpe. Mtoto tena bahati mbaya akanipigia simu, anajua namba yangu Fred. Akanipigia akaniambia mama mwenye niko na yeye huyu aliniambia nisiwahi tisha maneno ya always. Na hataki kuniona nikiongea na baba. Kwa hivyo ameniambia nitumie kiraka, na mama najikuna hata siwezi saizi kutembea vizuri. Na wewe unajua venye kiraka inaumiza. Na vile ilinifanya kuumiza. Mimi nilipanda gari. Nikaenda Kisumu. Nilikuwa na 10,000 ya wakati. Nikasema acha niende niongeleshe huyu mama kama mama. Awe akinipea majukumu yote ya huyo mtoto. Lakini wakati nilifika mambo haikuwa nzuri. Kwa sababu wakati nilifika watoto waliniona hivi wakakimbia wakipiga nduru. Huyu kijana anakimbia akienda kwa barabara. Ananiita mama, kuja tuende. Huwezi acha watoto kwa hiyo hali. Mama yake hataki nimuongeleshe, ajui nimeenda nini. Yeye ananiambia nilirudisha watoto ili nirudi. Kwa sababu obvious vile ameolewa ako na vitu zangu. Nilikuwa najinyima nanunua vitu kwa nyuma. Ako na vitu zangu anatumia mpaka manguo zangu zilibaki anatumia. Sasa yeye alifikiria nimeenda kurudi. Mimi niliachana wewe mtu safi. Nilienda na watoto hivyo bila manguo. Kaenda nikafika kwa dada yangu. Lakini mambo ilinigeuka. Watoto wetu wa damu kuzaliwa, walisema wao wanaunga huyo mwanaume mkono kwa sababu alilipa mahari. Kwa hivyo arudishiwe watoto wake. Na watoto wasiishi kwa dada yangu. Wanaishi huko kama nani. Dada yangu akawa ako na uoga. Kitu ya kushangaza ni kwamba familia yangu inatabiria watoto wangu kifo. Ati wanaishi kwako, wakikufa watazikwa wapi? Sasa unajua babangu anasei ni mgonjwa. Kama amepoteza memory. Haezi ongea, analishwa. Sasa unajua hiyo kitu iliniuma sana. Nikasema kwani wanataka kukufa? Mimi ndio nitakuwa nazao wakufe. Nilirudisha watoto kwao. Baba yao baada ya kunishtaki mtoto wangu akaniambia mama, hautaweza kukesi na dadi. Wacha tu sisi turudi. Naenda kuvumilia mama nisome. Lakini vile walirudi maisha haikuwa rahisi. Nafikiria baba yao pia akaona. Ile mateso mama ya alikuwa anawapea. Akawa warentia nyumba. Lin, watoto wangu wanaishi kama yatima leo saizi. Na niko hai. Lakini kwa sababu nikienda kwa ile nyumba huyo jamaa atakosa kuilipa. Kwa sababu sitafanya vile nataka. So sai amelipia watoto nyumba? Wanaishi peke yao wawili. Sasa
Sasa huyu mtoto mkubwa ndiye afanye kila kitu, apike, aende maji, kazi yote ya mama yeye ndiye anafanya. Na alikuwa anafanya hivyo na baada nenda shule. Lakini juzi aliniuliza mama, kama class 8 nilikuwa nafanya ndio, lakini form 1 nitafanya aje? Juu pia anasema analalamikia mdogo wake kwa sababu ilikuwa inabidi mtoto wa 6 years hamke 5. Huyu amtengeneze, amwache kama shamtengeneza ndiye alale. Sasa zingine analala anajisahau tena nasusu kwa hizo nguo na already za shule. Sasa unapata mtoto anaenda shule akiwa mchafu. Ako na miaka ngapi sasa kaka dogo? 6. 6? Yeah. So sasa wamerentiwa, wanakaa nyumba yao peke yao. Yes. Sasa wakati mtoto alikuwa anataka kufanya mtihani, landlady alinipigia simu saa 11. Akaniambia next week ni mtihani. Ilikuwa Thursday. Mtihani Monday. Na Laura hajiwezi. Mtoto amelia usiku yote. Sina namba ya baba yake. Lini nililia. Kwa sababu umeweka watoto mahali, huna namba ya watu wenye wamewazunguka, watoto wenyewe hawana simu. Kitu ikifanyika lini hakuna. Mimi ndio nilituma namba ya huyo jamaa kwa huyo mama apige. Nilikuwa nampigia na receive simu yako. Mama akampigia, nikapeleka mtoto hospitali. Mtoto wangu aliniambia mama, muomba tu Mungu, mtihani lazima nipite. Na amejaribu. Alipata 290. Wow. Aliniambia alikuwa na wasiwasi kwa sababu akienda shule labda ile pesa yenye amepea alikuwa anapea Jojo 10 bob ya lunch. Sasa zingine Jojo anapoteza. Siku nyingine mtoto akaniambia, mama, Jojo ameanza kuiba. Nikamuuliza ameiba nini? Akaniambia ameiba sambusa. Nililia. Na bahati mbaya vile nimechukuliwa lini. Unaweza pata mtoto wa dada yako ama ndugu yako anakosea, huwezi mrekebisha. Unamrekebisha kwanza kama nani? Wewe umeshindwa na wako. Wangu ndio unataka kurekebisha. Mtoto mwenyewe hata huwezi tuma mtoto wa mtu nisaidie ile. Hawezi. Ni uchungu. Unajua kama mzazi huwezi ona mtoto anapotea na umwache. Na pia huwezi ongea kwa sababu wewe umeshindwa. Na pia bahati mbaya ni kwamba mtoto wa miaka 6, huyu wa 15 years amefika 15 years juzi tarehe 26. Huyu wa 15 years unajua alimuita mwizi. Kwa sababu pia ni mtoto. Lakini kwangu mimi nilisema mtoto wangu hawezi kuwa mwizi, alikuwa tu na njaa. Alichukua tu akule. Na aligonjeka, babake akampeleka kwa huyo mama. Kaacha huyu peke yake hapa. Na ule tena akatoroka, akarudi hapa. Kwa sababu bila alienda huko mimi nilishukuru, nikasema at least kama ameenda huko hata kama atakuwa anachapwa, lakini atakuwa anakula. Lakini akarudi. Lakini akatoroka tena, akarudi kwa dada yake. Nikaona wanataka tu kukaa pamoja. Kama ile maisha. Akaniambia mama, ananiambia nikunje manguo, nikae kwa jikoni nikunje manguo. Mtoto wa 6 years sio atakunja aje manguo. Nikamwambia kama kukaa na dada yako uko sawa, ni sawa tu. Na nikuulize Topi, sasa unafanya nini huku Nairobi? Wakati nilikuja Nairobi, kwa sababu siwezi kufanya kazi muda mrefu lini juu ya mkono. Na pia saizi niko na shida ya mgongo. Umeambiwa ni nini mbaya na mgongo? Sijaenda hosi. Hujaenda hosi? Sasa nilikuwa nimeenda nyumbani nikakuwa nimeambia dada yangu ningetaka kuuza tu njugu. Niwe nikitembeza njugu hata kama ni kwa bar. Nitembeze. Lakini nikajiambia hiyo kulingana na baada ya mimi kukua mzazi, siwezi taka watoto wateseke. Nikasema naweza ambia nani vile wasichana wa kazi wanapitishia watoto labda kwa ile njia ya kupata revenge. Na hiyo kitu niliona kwa news, kuna msichana sijalifungwa 3 years, ilikuwa last year.
tarehe 4 kwa NTV. Niliona nikasema huyo msichana alifungwa, yes, alikosea. Juu hata mimi niliona kwa CCTV alikuwa anachapa huyo mtoto. Lakini huwezi jua ni nini ilisababisha. Sasa nikasema nitafika aje ndio niambie watu. Hata mimi ilinifanyikia na mimi pia nilikuwa natesa watoto. Labda mimi ili ningepatikana ningefungwa. Kwa sababu singejieleza. Hakuna ushahidi. Unaona? Hakuna ushahidi na nyumba zinawekwa CCTV na mara nyingi zinawekwa CCTV kwa sababu ya usalama wa watoto wenye nyumba. Lakini mimi msichana sijaekewa hiyo CCTV. Hakuna mwenye anakuja kuangalia hiyo CCTV lini umenifanya aje. Kwa hivyo kuna vitu zingine tunaweka CCTV kwa nyumba. Na wasichana wanaenda hapo, unachukua mtoto wa mtu unaenda unamtesea huko nje. Ukirudi na yeye mnacheka mbele ya kamera kwa sababu obvious unajua kuna CCTV. Sasa wazazi, kitu yenye nilileta Nairobi ni nijaribu nifikishe hii ujumbe mahali. Kwa sababu huko nyumbani hakuna mwenye utapea. Sana sana watu waajiri. Na hivyo tu, kwa sababu hata nikifanya kazi mara nyingi najipatanga siwezi kufanya kazi kwa sababu nakaa nasikia ile maisha watoto wangu wanapitia, sina hiyo nguvu. Na hata saa zingine nikiwa na nguvu najipatanga nimekosana na mwenye nyumba. Kwa sababu saa zingine nanyamaza, hata nikiniongelesha yani nanyamaza kulingana na ile vitu umepitia. Na pia vile watoto wangu wanaishi. Ile wakati walikuwa naishi na dadangu ndio haikuwa mbaya hivyo vile saa hii. Lakini pia nilikuwa na wamisi. Lakini unajua ningewaongelesha saa yoyote. Lakini saa hizi hapa nimepimiwa. Siwezi tu waongelesha. Kama sina pesa siwezi pigia baba yao niwaongeleshe. Sasa wanatumia namba ya mtu na lazima wao ndio wanishtue. Kwa sababu ndio mtoto aende kufanya mtihani alikuwa amenyimwa set na baba yake na hiyo kitu yenye naye hiyo board. Kwa sababu alimpata akiniongelesha kwa simu. Akasema hata mshughulikia chochote, hata form 1 atampeleka. Kwa hivyo mtoto anajua hali yangu na shida ya mkono. Akajua siwezi mlipia school fees. Akaniambia mama, usiwe ukipiga simu mpaka mimi mwenyewe nikupigie nikutafute. Ndio unaona wakati umenipigia simu nilichukua haraka. Kwa sababu ananipigianga na namba yoyote. Na nikuulize, sahi hapa Nairobi unaishi kwa nani na uko na kazi? Saizi sina kazi. Ndio vile nilikwambia nilikuja kushughulika hiyo maneno ya kwenda Citizen na nini. Sasa nikiwa hapo stage ndo nikakutana na mama, kamuelezea, akanichukua niko kwake. Nashukuru Mungu kwa sababu yake ni mzuri na huyo mama hatuelewani kwa lugha. Yeye ni Mjaka, mimi ni Mbaluya, lakini mnaongea Kiswahili. Lakini bwana yake ni Mbaluya. Sasa hapo watu anawaambia mimi ni dada ya bwana yake kwa sababu hatuelewani lugha. Kwa sababu namuuliza unafanyaje, umeandika msichana na uendi kaja? Na hapana, wewe ni dada ya baba fulani. Kwa sababu yeye ni mama mzuri. So huyo ndiye alituma email sasa. Okay. Na yeye unamfanyia kazi, nataka kuelewa una survive aje Nairobi. Sasa niko chini yake. Sasa naweza sema ali sana CS. Sasa naweza fanya kama ni kuosha vyombo, naweza fua, kupika. Si sana. Kwa sababu yeye pia anajua niko na shida kama kubeba maji, si baby sana. Kwa hivyo tuko kwa nyumba tunasaidiana. Lakini siwezi complain kwa sababu juzi ilikuwa birthday ya mtoto wangu akanipea 500 nikamtumia. Wakati mtoto alikuwa anaenda kufanya mtihani alinipea 1000 nikamtumia. Sasa kwa mimi aliniambia nikiwa na shida especially side ya mtoto nimwambie. Sasa huwa namwambia, but nikipata pia vibarua saa zingine huwa natoka unaenda kunapata ile vibarua ya kufua, unaweza enda ufue hivyo. Unaona kama ile siku mambo ilipoanza, ule mama wa ile nyumba Eldoret kama angekusikiza maisha yako ingekuwa tofauti sana. Unajua mimi huwa ninasema huyo mama yeye ndiye aliniharibia maisha. Hata sio huyo mimi hata huwa silaumu huyo mwanaume. Huwa nalaumu huyo mama. Angeniruhusu tu, angenikubalia tu, hata aniambie hana transport, hata kama ni kunipeleka tu wakati nilimwambia nipeleke tu kwa nyumbani tu hiyo wakati. Ingenisaidia lini. Lakini hakunisaidia hivyo. Na lini wacha nikwambie siri moja. Hizi manyumba zenye unaona nimetembea kwa hizo manyumba. Wanawake ndio sana sana wanaita waume zao majina matamu. Lakini mwanaume kuita bibi yake jina tamu kama ya mahaba
si rahisi mbele ya watu kama wasichana. Sasa unapata mtu namwambia vizuri sana, na si ati hiyo nyumba peke yake. Nimesema hiyo kwa sababu hiyo tu ndio hiyo kitendo ilitokea. Lakini ni nyumba karibu zaidi ya 3 nimefanya kazi na mtu ananiambia hiyo kitu. Na sasa hiyo sasa unajua nimekuwa mtu mkubwa, niko na watoto. Najua kwa hivyo akiniambia ananitaka, najua anataka nini. Sasa unajua unaenda unaambia mtu, anakuangalia kuanzia chini na mpaka juu, anakuhukumu. Kitu ya kwanza, wamama wawache kujiona kwamba wao wako 100%. Mwanamke ni mwanamke Lini. Ukitoa nguo usimame pale, mimi nisimame pale. Hakuna elimu. Tunafanana. Kwa uchi. Hakuna. Sasa unapata mtu anaona yeye ako sawa. Kwa hivyo kitu yenye wewe unamwambia uongo. Na ukitaka kujua ni ukweli Lini, fanya uchunguzi wako wewe binafsi. Usifuate tu maneno nimekuambia. Enda kwa mabureau, tembea. Naweza nikakwambia kama Kayole kuna place inaitwa Greenspan. Hapo kuna Jacaranda. Enda hapo Sunday, wasichana wanakutana hapo, usikie stories zile wanapiga. Enda uko Lang'ata kuna pia place kwa roundabout. Kuna wasichana wanakutana pale. Enda usikize tu vile wanasema. Na sasa juu wewe wamekujua, labda utumie mtu na kwa na siri recording ya siri, utasikia story vile wanasemanga aje. Lini wasichana wa bureau, hakuna msichana wa bureau mwenye atakupea nini yake, contact zake sawa. Kitambulisho atakupea na wako na more than one. Hiyo kitu ya kwanza. Na nilijulia huko. Wakati mimi nilienda naandika sister yangu next of kin, naandika kila kitu, wananiambia wewe ni ng'ombe. Wako na simu 2, ako na smartphone na kabambe. Anapeana namba ya kabambe kama next of kin na hii yake. Sasa wakati akipigiwa ni wakati mwajiri anapiga, wakati mwajiri anapiga mkiwa na yeye vile tuko hivi, simu itaitana obvious inaikuanga silent. Atapata missed call. Alafu atatafuta wakati wake, apigie mwajiri, mwambie nimepata missed call yako. Mwajiri atasema kila kitu, aseme huyo namjua. Na namba zinaandikwanga pale next of kin 2. Sasa unapata tumekutana, wewe nipe yako ukwe next of kin, mimi tukue next of kin. Sasa unapata wasichana wale wenye wako tu pale ndio tu next of kin na wengine namba zao. Sasa wewe wa mama pale wakienda kutafuta msichana, wanataka kujua umefanya kazi wapi na wapi, ni nini ilikutoa huko. Lini kama mimi nilitoka mahali nimechapa mtoto nikafutwa kazi, nitakwambia nilichapa mtoto. Obviously utanichukua kwa sababu kama last year ama this year watu wanatumia corona. Mimi niliachishwa kazi kwa sababu ya corona. Lakini si corona. Sasa watu waombe tu Mungu na watu wabadilishe tu mazingira. Lini tunasema Saudi wasichana wanatezwa. Mimi niko na namba ya mtu mwenye alitaka kunipeleka Saudi Arabia. Lakini shida ni moja. Tunalia Saudi wanatutesa kwa sababu tunaenda na ndege. Mateso iko hapa Kenya chini ya maji. Hapa tu. Yes. Wa Saudi wamejaa hapa. Hapa na sasa unajua hapa atu-complain kwa sababu kwetu tutaabiri tu gari. Lakini huko kwa sababu ni ndege na tumesaini miaka fulani ndio sababu tunalia. Unaona ni kama watu washughulikangi mambo ya house helps. Unaona ni kama watu wengine wanadhani hawa hata si binadamu. Wacha watendewe chenye watatendewa. Na hiyo ndio mbaya zaidi kwa sababu wakati wewe unanifanya hivyo, mimi naye nalipisha kwa mtoto wako. Hata kama sitamchapa. Nimekwambia mimi nilikuwa natesa wale na bila kuachapa. Yes, hivyo ndio inafanyika. Na kitu ya kwanza Lini, wamama tusikize na tutengeneze mazingira. Lini mimi siendangi church. Sitaki kukudanganya kwa sababu pastor pia anahubiri ati unaacha mke wako mrembo, unalala na house girl mwenye hajui kuoga. Unaona na inani flashback. Sasa siwezi. Unaona hata pastor ameona watu wawache kutumia kama example. Yes. Sasa unajua mimi naosha manguo zako zinakuwa sawa. Naosha parts za manguo zako zikiwa safi, si ndio? Nawezaje kuosha korido za mwili wangu? Kama naosha korido za nguo zako. Mimi nitakosa kuosha korido za mwili wangu? Siwezi kosa. Kwa hivyo pia hiyo inafanya wanaume wanakuwa na hiyo kiburi. Kitu ya kwanza Lini, wanawake wajaribu kujua mume wangu anataka nini. Unaona? Unapata mtu anakuambia kwa nyumba yangu hakuna makeup, kwa nyumba yangu hakuna mafuta ya harufu, kwa nyumba yangu hakuna spray, kwa nyumba yangu hakuna kushuka. Na bwana yake kabisa anataka natural. Aya. Sasa wewe unajipata umejipodoa na makeup na bwana yako anataka huyu. Kitu ya pili. So hata
ujipodoe. Yes. Mwanako ataendea huyu nacho. Niamini tu kwamba tuko sawa. Na kila kitu yoyote inaweza fanya nini? Tendeka. Kitu ya maana, tengeneza mahusiano. Tengeneza mazingira. Nini nimekuwa Lang'ata nikifanya kazi. Nashukuru Mungu kwa sababu ya huyo mama. Mama Ivana. Mama mzuri sana. Bwanake anashinda kwa nyumba. Na obviously mimi sijakuwa na mazoea kukuwa na bwana kwa nyumba, na naweza kuambia hiyo ndio ilinitoa. Lakini sikumwambia. Mimi ati mwanaume ati ako tu kwa nyumba. Mimi wanaume nimewaheshimu, nimewainulia kofia. Kwa hivyo hako nikosea. Hata wakati Laura amefanya mtihani, yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuambia. Nikamwambia unajua mtoto amepita. Akasema thank God. Wewe mama ni mzuri. Ni nini mzuri na yeye? Ni nini alifanya ndio ukaona tofauti yake na ule mwingine? Huyo mama ndiye alikuwa mtu wa kwanza. Kando na familia yetu. Mimi kuambia story yangu. Lakini sikumwambia hiyo pati ya huyo mtu kulala na mimi. Nilikuwa tu namwambia pati ya kuumia mkono, pati ya mateso ya mume wangu. Lakini alilia, alinikumbatia, kaniambia chochote Topista niambie. Na nakumbuka kuna nyumba tena Nyayo, niliambia huyo mama, alinifuta kazi lini. Nilimwambia kama leo Saturday nikaenda off, bagi karudishwa kwa bureau. Kwa sababu tu nimemwambia, lakini mama Ivana alinisikia. Akanikumbatia, akanibembeleza, akanibeba mpaka 500, akaniambia Topista, tumia mtoto anunue set. Ndio alisikia tukiongea maneno ya set. Kwa hivyo huyo mama alikuwa mzuri, na mimi huwa namuombea Mungu ako na festival. Mungu amsaidie apate msichana mzuri. Kwa sababu yeye already ametengeneza mazingira yake. Lini ukitengeneza mazingira, hakuna binadamu anazaliwa akiwa mbaya. Lakini binadamu anabadilishwa na maisha. Unaweza lea mtoto wako ni mtoto, lakini anafanya vitu kama za watu wakubwa. Unaona mimi mtoto wangu ni 15 years, lakini ana play part ya mama. Na kuna ile nyumba mtoto ako na hata 20 years na hawezi hata kuosha kitu yake yeye mwenyewe, kwa sababu mazingira inabadilisha mtu. So mimi kitu yenye naweza sema kwa mama, hebu tuambie, ni jaribu kabisa kutengeneza mazingira yako. Na ukae na huyo house help vizuri. Yes. Kuna wale ni wabaya, sijakata. Watu ni tofauti. Lakini lini kama hujaandika mtu, ama umemwandika juu huko kwa bureau anapeana story fake, kuja na mtu kwa nyumba, kaa na yeye mwezi moja. Lini mwezi moja imekutosha kujua huyu ni nani? Mlete karibu. Watu wanafanya kazi, si wote wanafanya kazi ati wamefeli maishani. Ni hali. Unapata mtu amesoma, amemaliza form 4, alipita vizuri, lakini hana vile anaendelea. Amejipata hapo kwa anafanya kazi. Wacha kumuona ati juu ni mfanyikazi wa hapo, uchukulia advantage. Wanajua tunachukuliwa kama watu hatujui kuoga, na ndio siku hizi wanawafundisha adabu. Mtu anasema si alisema hatujui kuoga, kwa hivyo tutabamana hapa kwa hapa. Sasa unapata mtu yeye anajiona ako sawa. Kitu ya pili, lini tukikuja kwa nyumba, wacha mipaka zikue. Wewe kuwa mama wa nyumba, mimi nikuwe house girl. Wacha kuanza kuvaa vitu za house girl. Nimekuja kwako na vaa skin tight ya 200. Wewe pia mama wa nyumba umeanza kuvaa skin tight. Baba jui mama ni nani? House help ni gani? Kwani tu wanafaa wavae aje mami? Hapana Lin, lazima kukuwe na tofauti. Lin, wewe unaweza afford nguo ya 5,000. Va. Na unavaa. Mimi unanipea 5,000, si ndio? Mwisho wa mwezi. Mimi nitanunua nini? Skin tight ya 200 na top. Umeshaanza kuvaa kama mimi. Hakuna tofauti. Ndani wa mama uso mnaona. So bwana anaanza saa kuona. Anaanza kuwaweka kwa level moja. Anang'ara zaidi. Si kung'ara. Wewe mama umeanza kuacha nguo zako zenye ulikuwa unavaa zile nzuri za heshima nini, umezio rudi kuvaa kama house girl. Unavaa vitu ya 250. Mwanaume anaanza kusema wow, huyu msichana ni mzuri. Unaona hata bibi yangu amedivert. Ameanza kuvaa kama yeye. Ni nini kizuri kuhusu huyu msichana? Anakuwa na interest ya kuanza kufuatilia. Kuna zile nyumba mama watu wanapeanwa uniform. Sikatai. Uniform ni mzuri. Lakini unajua pia kwa hiyo uniform, kuna mtu sasa mzee wa nyumba ataanza kusema, huyu msichana namuonanga tu kwa uniform. Anaanza kutamani kumuona bila uniform. Sasa inabidi Sunday amke mapema, aanze kutafuta kitu ili akuone ukienda out.
kwa sababu ni off yako. Obvious utadunga. Hata kama ni hiyo skin tint yako ya 200 lakini utadunga. Sasa ndio body itaonekana. Sasa huyu mwanaume ataanza kujua, hey, kumbe huyu msichana ameficha kitu kwa dera. Unaona? Lakini ukiacha tu msichana avae na mheshimiane. Msichana wa kazi ni wa kazi, kuna wale wamekuja kazi atafanya kazi yake. Na kuna mtu utamwekea kwa hiyo uniform nini na nini, nyinyi wenyewe lini ama wamama wenyewe wanatufanya sisi tukue karibu na waume zao. Wao wenyewe. Kwa nini? Mume wake amekuja, badala ya mke, chai nilishatengeneza iko kwa flask. Akuja achukue. Fulani, baba fulani anataka chai. Fulani, yani yeye ako hapo tu. Kazi ni Facebook tu. Yes. Saa ya neti kutengeneza. Neti ya kitanda. Yes. Utatutengenezea neti. Baba nani anataka kwenda kulala? Ama baba nani already ashaenda, anakuambia ende utengeneze nini? Neti. Ende utengeneze neti. Baba nani yako kwa bafu anaoga, atatoka kwa bafu na nini? Na katawe. Yes. Na wewe hapo utatengeneza neti kama umesimama? Umeinama. Yes, utaingiza mkono mpaka ufanye nini? Na hapo atakuwa naona. Kwa hivyo, waache kusema ati hao watu hawaogi. Hao watu wanawacheza. Unaona? Na wengine wanasababisha wenyewe. Wakati huyu mtu anatengeneza neti, bwana atapata nafasi ya kumshukuru. Akamwambia, ukitengeneza neti hata si umwange na umbu. Ukitengeneza neti si umwe na umbu. Yes, unatengeneza vizuri. Wewe vitu zako zote ni perfect. Kila kitu yako ni perfect hivyo. Guy, hata ningetaka kujua zaidi. Topista unachoma. Sikudanganyi. Hiyo ndio vile wanaanza. Sasa wewe unasema hapa nikipata huyu si nimeomoka. Lakini mimi nashukuru Mungu pia hiyo kitendo ilinitendekea nikiwa mdogo, imeniepusha sana na vitu mingi. Mimi nakuanga serious. Na nikiona unaanza kunizoesha vitu zenye siwezi, obvious ndaenda. Mimi nimezunguka Nairobi kazi. Especially at the bedroom yako unieke. Hiyo unajua tu nitakanyaga kubwa. So hapo wamama wanakosea. Yes, wanakosea. Na tayari wasichana wameshajiweka kwa akili, wanasema hatujui kuoga. Kwa hivyo tunataka kuwapea compare roho safi. Sasa wewe utakwanga tu ukijua pale, si huyu ni house girl. Huyu ni house girl. Huyu ni binadamu. Lynn, house girl ni mtu anaoga na shower yenye iko kwako. Hebu niambie wamama wenye nienda wazimu na wako kwa masoko, kwa ma street na wako na watoto, wanaoga wapi? Wanaoga wapi? Yes. Kwa hivyo kuna kitu wewe mwenyewe chunguza tu ujue mume wangu ni nini anapenda na ni nini anataka. Ukishajua kwanza mume wako anataka nini, kazi yenye imebaki yote ni rahisi. Tengeneza tu mazingira. Basi. Ni hivyo. Nikuulize mami, uko nje wasichana unaona ni kama kwa sababu umekaa na hawa wasichana, unaona ni kama kuna wengi sana wamedhulumiwa lakini hata wanaogopa kusema? Ukipata ndio nimekwambia ukienda kwa hizi mabureau ndio utasikia. Hapo ndio utasikia kweli kila mtu ana hadithi yake. Na kila mtu kuna wale wenye wamepoteza haja na kazi. Mtu hana haja na kazi. Ako na haja ya kuharibu ndoa. Kwa sababu already alishaharibiwa. Sasa yeye anaendaga pale, anakaa hivi siku 2 siku 3 akiona bwana aonyeshi dalili, anatoka. Hataki. Yes. Kuna wale wenye wako kwa hizi mabureau. Alafu kitu yenye ni mbaya sana na wamama Ali, nikwambie. Mtu naenda kwake uko na 30 years. Kama mimi. Mtu atasema, mimi sikutaka mtu wa 30, nataka 38 to 40. Na wacha nikwambia watu wamekula peanut, watu wa 40 years ndio wako na moto. Mtu anasema ati mimi nataka 40, nataka 38, nataka 40. Na mtu amekula peanut. Mtu anakula blue band na anakula sausage. Amechangamuka na alimi. Unamwambia tunataka 40, atakuja kukuonyesha maziga uwe kwako ushangae. So hata hawa wazee si wazuri. Si wazuri. Ndio nimekwambia kitu yenye ufanye. Tengeneza mazingira. So wekula. Yes. Unapata watu hapa kwetu wanasema ati wanataka Waganda. Muganda amekuja na mission ya kuolewa, my friend. Mission yake ni ya kuolewa, atafanya kila kitu. Muganda kwanza atapiga magoti, napigia mume wako, wewe hata huna time. Hata Muganda atakuja na style zake zote. Kwa sababu mission yake Kenya ni kuzuri. Wewe unaona Museveni akifanya watu vizuri. Kenya kuko sawa Lini. So
Unajua mtu anakuja anasema naenda kubaki huko. Mimi nimezaliwa Uganda lakini watoto wangu na wazake. Director Edu Notia, wewe ulikuwa unasema Waganda wako sawa. Mimi nataka wazee. Hao wenye wamekula peanut butter. So hata Waganda mission ni kuolewa. Ni kuolewa kwa sababu huko hakuko sawa. Hakuko kuzuri nini. Kwa hivyo maisha ya Kenya iko sawa. Kwa Waganda ni sisi kama tunaona kama Amerika. Kwa hivyo wamama wanasema wanataka Waganda. Niko na rafiki yangu ameolewa na mdosi. Amepangiwa nyumba kwa Buruburu. Wewe? Yes. Ni Mganda? Yeah. Amepangiwa Buruburu. Yes. Aliolewa na mkonye alikuwa anafanya kazi. Kama second wife. Yeah. Amepangiwa Buruburu. Yes. Na anaishi. Na ako na mtoto saizi na ameleta mtoto wake mwenye alizaa Uganda. Kwa hivyo wako sawa. Anampigia magoti na wanaume hawa wanataka kuabudiwa. Na Mganda anapiga magoti si ati amekupenda, unajua ni kitamaduni. Hiyo ni ya kwao. Hata ukienda huko ukiwa mkubwa, mama mzee anakupigia magoti. Kwa hivyo wanaume wa Kenya kitu yenye wanataka ni kubembelezwa. Na kubembelezwa ingine hata si mzuri. Kuwa mwanaume, wacha wewe ni mtoto. Ati sasa wampigie magoti. Wakishampigia magoti basi anaona maisha iko London. Yes. Kama naweza provide na mtu ananipigia magoti. Na nimepata huyu ni bibi nimemweka ndani. Ako na kazi hana time. Muda yenye ako nayo akimaliza kazi ako WhatsApp, ako Facebook. Unataka nini? Topista unaweza kuwa spokesperson mzuri wa house helps. Unajua wewe unataka nini? Obvious, hata sisi wasichana ama wamama tunataka mtu ukiongea naye akuangalie. Wewe unaongea na mtu na anaangalia mahali pengine utasema unanisikia kweli? Sema nasikia. Hivyo ndio vile wanaume wao wametuzidi. Yaani anataka kuabudiwa. So na nyinyi mnacheza kama nyinyi. Sasa kuna wale watu wamekuja na mission ya kutaka kuabudu. Unaona? Unapata mtu anakuja na kila aina. Mtu anakuambia mimi naweza enda Kitui hata nioge damu. Na anaenda kwa nyumba ya mtu. Yaani yeye mission yake amekuja kuharibu ndoa. Hajakuja kazi. Na wewe kwa bureau pale umewacha wasichana wako innocent kwa sababu ya umri wao. Unataka mtu wa 40 years. Mwenye amekula peanut. Yes. Huyo wa 40 years yako na plot mahali anajenga. Anakuja kwako tafuta simiti. Yes. Na wewe unafikiria ati hao amevaa nguo inafika hapa. Hao wenyewe wanajua tu vile wana masaji watu. Unajua mimi wanaume nimewaheshimu sana. Wanajua vile wana masaji, vile wanawafanya. Mwanaume mwenyewe anaingia tu box analala. Akiamka wallet tu pesa. Imeenda. Yes. Oh man. Tengeneza tu mazingira kama mama. Tengeneza mazingira, kubali kusikia. House help ni waulize saa yenye mnaona vitu ziendi kwa nyumba na mnaambia mdosi mwanamke wanasikianga. Si rahisi. Si rahisi. Especially kuna mwingine alifukuzwa saa 6 ya usiku. Na alikuja kwa bureau huko penye sisi tulikuwa tunakaa. Akakuja kutubishia kwa hiyo nyumba ya wasichana, amefukuzwa saa 6 ya usiku. Kwa sababu tu mwanaume ameita bibi yake babe. Unamtrust. Chagua kati yangu na huyu. Babe akaamua kufukuza house girl. Na house girl aliapa tukiwa kwa bureau akasema next time nyumba yenye nitaenda mwanaume ajaribu. Siwezi sema. Mimi na yeye. Sasa unaona nini inasababisha? Ndio sababu unapata hii magonjwa iko. Lini magonjwa iko. Wewe mama umejitunza kwa nyumba, unaambiwa na house girl mume wake anakunyemelea, wewe bwana kukuita tu babe. Imefuta kila kitu. Wacha kukua na kimbelembele. Hata nikikwambia usikuwe na kimbelembele ya kukimbia kwenda kuuliza. Kumwambia. Saa hiyo. Wewe ni chunguza. Mama. Chunguza. Unajua sisi wa mama tumeumbwa tofauti. Unaweza kuenda shule ya kuandika kalamu na karatasi. Lakini akili yako iko sawa. Wewe kaa tu mahali hivi watu wenye wako kwa mahaba. Unasoma tu hivi. Unasoma macho, movement. Mwanaume akianza kukuambia ati huyu msichana. Kuna wale mtu anamsifu kwa sababu anajua akimsifu ataenda. Juu unajua shida ya wamama. Baba wa nyumba akisifu house girl, huyo house girl anafutwanga kazi. Hiyo ndio mama anaonanga hiyo ndio dalili ya kutakwa.
Na ni kwa sababu huyo mwanaume ameona hiyo house girl hataki huyo. Anataka aletewe mwingine. Aone kama ameshatosheka na huyu. Rudi nyuma kidogo. Kwa hivyo wanaume wakishachoka na huyu house helper, wataanza kumsifu ndio bibi amfukuze. Yes. Waletewe mwingine. Ama hata kama hamtaki. Si kila house helper akienda mahali anatakwa na mwanaume wa nyumba. Sasa unapata mwanaume, huyu msichana anafanya kazi ya nyumba ni ya wamama. Wewe mbaba unaingilia wapi? Unaona? Sasa huyu mbaba anaanza kucomplain ati huyu msichana wako huyu mimi sioni. Huyu na wewe pia unafukuza. Kwa nini usikalisha msichana wako uulize mume wako uoni wapi na wapi penye uoni? Turekebisha hapo penye ufanye nini? Penye uoni. Ama akisema sioni, huyo ndio mama anapenda. Anasema huyu mwenye fulani baba nani hataki ndio atakaa hapa. Na kumbe huyu mwanaume ni mkora. Anajua akikwambia hivyo utastick na huyu. Na yeye pia anataka huyu. Na mwenye wewe unataka atakuanza kuambia huyu msichana kazi yake ni mzuri. Hata umeona hao watoto wako na change nini? Anajua huyo huyo mama hawezi kubali. Lakini pia si wadosi wote wabaya. Mimi sijasema hata ni wadosi wote ni wabaya. Yaani nimesema ule mtu mwenye akona nia mbaya. Umesikia nikikwambia mama Ivana alikuwa mzuri. Kabisa. Mume wake tumeshinda na yeye kwa nyumba miezi ngapi? 2. Unaona utakaa na mtu kwa hakuwahi niambia kitu mbaya. Hakuwahi kajaga laini yangu. Alikuwa na heshima. Mpaka alikuwa ananiambia Topista, unajua wewe ni kama dada yangu, namwambia amen. Kwa sababu alikuwa mzuri. Siwezi sema ati ni wote ni wabaya. Yaani najaribu kusema zile njia wanatumianga. Unapata mwanaume anaanza kuinterfere na maneno ya kazi ya nyumba ya house girl. Huyo mwanaume akoje? Mama wewe ndio unaonanga kazi. Mama wewe ndio unaajiri. Na mimi mara nyingi mama ndio wananiajiri. Na wao ndio wananilipa. Mimi kwa baba Ivana nimetoka huko sina hata namba yake ya simu. Lakini ilikuwa inafika wakati alikuwa akitoka saa zingine ananipigia na niambia usipike lunch yangu sitakuwa. Lakini sikuanga naona umuhimu wa kusave namba yake kwa sababu mimi nilikuwa najua nikitaka kitu kwa mama Ivana. Yes. Sasa unapata yani najaribu tu kusema kuna wale wazuri na pia kuna wale wabaya. Na kwa wale wabaya hizi ndio wamama wafanye nini? Wakuwe wasikivu. Na kwa wale wazuri pia wamama pia wakuwe wasikivu kwa sababu kuna zile nyumba zenye wadosi pia ni wazuri lakini wasichana wakazi wameenda na mishoni ya kuharibu ndoa. Tukubaliane. Sasa unapata huyo msichana anakuambia kitu kama hiyo ndio nyinyi mfurugane. Unaona? Abaki awekewe nyumba. Si hata kwa hivyo, yani huyu mbaba kabisa hajamtaka. Yani anataka tu kuwakorofisha nyinyi. Ndoa iishe. Labda yeye pia alikorofishwa mahali alitoka. Unaona? Sasa yeye pia anatembea na hiyo revenge ya kutaka kurevenge ya wale watu wenye hawajamkosea. Sasa ndio sababu mimi nasema mama ukiambiwa kitu si ati uulizie. Wewe fanya uchunguzi wako. Na ukiona hiyo uchunguzi yako imekupeleka mahali penye unaona ukweli mahali kuwa na msimamo sasa kama mama wa nyumba. Kama baba ndiye ako na makosa, muulizie, mkataze na umuonye. Na ukiwa mwerevu jaribu sana sasa kujua vile unaongea na huyu bwana yako. Ndio huyu msichana asijipata kwa mashaka kama iliyokupata. Yes. Sasa nikuulize mami, sasa watoto bado wako nyumbani. Watoto wako Kisumu. Bado kwa ile nyumba. Yes. Na wewe unajua pia nataka sijui venye watu watakusaidia lakini najua issue ina watch wangu na watu wengi. Shule uliachia class 4. Yes. Lakini unaona kuna tule tuwakili tuwa biashara nimeona uko natuo hata tuwa kuuza makaa. Ni kazi unaweza fanya? Yes, nishawahi hata kutembeza hizi panti na bra. Nishaiuza hiyo makaa, nimeuza miwa. So unaweza weka 1+1 ikupatie 2 na unajua kusave, nimeona hivyo, si ndio? Ebu ongea na watoto wako ile siku wataona hii video kwa sababu watakuwa wakubwa, waone mama yao, ungetaka wajue nini? Nitatangulia na Jojo. Unajua yeye anakuanga wa kucomplain sana. Nikitangulia tu hata simu niongee na Laura ataongea tena. Sasa ningependa tu kumwambia angali mdogo. Jojo ni aka 6 years. Yes. Jojo angali mdogo. Lakini baba mahali popote penye huko na kama utaweza kuona hii na kupenda tu sana. Sio kwa sababu ati nikiwa mbali sikupendi, mimi waombea.
na natafuta njia zote kama mama nione kama maisha isikue mbaya, na usiwahi chukua kitu ya mtu. Ukitaka kitu omba, na mtu akikupatia kitu pia unamwambia asante. Ni vizuri kushukuru. Na kwa Laura, umekuwa rafiki yangu, wao unaniongelesha. Hata wakati nalia unaniambia mama, nalia nini? Nyamaza, ukilia mimi nitafanya. Na saa zingine kwa nalia machozi ya furaha kwa sababu umenielewa. Na nakupenda tu sana. Ulifanya mtihani na shida, lakini bado ulipita. Sio rahisi kwa sababu mimi sijui vile mtihani nakuwa, lakini wewe ulifaulu. Nakupenda Laura, umechukua part kubwa sana. Hiyo part una play kwa maisha ya Jojo ni part kubwa. Na kwa hilo na nitakupenda maisha yangu yote. Na Mungu akifungua njia, ukisoma, ukienda shule ama upate mtu akusaidie usome, usimdisappoint. Usome ili mtu aone pesa yake jaenda bure. At least aone umemuinua juu wewe ukifaulu ni yeye atakuwa amefaulu. Na yeye akifaulu ni mimi nimefaulu. Kwa hivyo nitashukuru. Na wapenda na waombea. Siku zote ukikutana na mtu msalimie. Ndio siku yenye utamsalimia atataka kujua ni kwa nini. Na kama itakuwa shida atakusaidia. Siku zote nakwambia mtu pole ni lazima, kumwambia tafadhali na kusema asante. Na wapenda. Ile familia ilikutendea huu unyama, ungetaka wajue nini penye wako? Ningependa tu kuomba Wise msamaha kwa sababu alikuwa mdogo. Na sana yeye ndio nilikuwa napitishia hizo hasira zangu. Especially huyo mdogo. Hasira zangu nilikuwa napitisha kwake. Naomba msamaha, nimegundua makosa nilikuwa nakosea wakati nimemzaa. Nikajua na naomba msamaha. Lakini kwa mama ningependa kumwambia kwamba alinikosea sana wakati hakunipea sikio na wakati hakunielewa. Alinikosea lakini imepita. Na kwa baba ningependa tu kumwambia kwamba aliniharibia maisha kwa sababu haijakuwa rahisi kwangu mpaka hivi saa hizi vile naongea, haijakuwa rahisi kwa sababu amefanya nimepea wanaume heshima zenye labda zimepitiliza. Na kama tu anaweza sikia ama rafiki yake amwambie, akipata nafasi kwa moyo wake. Mimi nilishamsamehe, lakini kama anaweza nisaidia kwa sababu aliniharibia maisha na ako kwa uwezo wa kunisaidia. Kusaidia aje? Anitafutie tu mahali, hata tu shamba tu. Hiyo wachana na yeye, tutaki hiyo msaada. Msaada yako itakuja kutoka kwa watu wengine. Ni sawa, we are not doing that. Hautaenda kwa mtu alikuharibia maisha kumwambia kusaidie na shamba. Umesikia? Umesikia mami? Umesikia? Hawezi kuwa mkombozi wako. Hatutafanya hivyo. Si yeye atakusaidia. Wacha akae na msaada wake. Sawa mami? Ni nini unataka? Ni shamba? Ujenge. Naweza ishi tu na watoto silipi. Utapata. Okay? Lakini hata mimi nimekaa hapa nimesema huo msaada utatoka kwa, na usiwahi siku ingine fikiria mtu yoyote amekuharibia maisha ni yeye tena atarudi akuwe mkombozi wako. Ni kazi yako nayo kubwa. Anafanya kazi kubwa. Anafanya kazi. Wachana na yeye na hiyo kazi yake na hizo vitendo zake. Ni sawa? Ni sawa. Okay? Okay? Haya. Hebu ongea na Wakenya. Na usiogope. Lakini msaada tutatoa kwa. Kama ni Wakenya unataka kuitisha msaada, itisha, lakini si kwa huyo mtu. Tumeelewana? Ongea na Wakenya. Wakenya nawapenda. Na Kenya sihami. Na kama kuna mtu yeyote mwenye anaweza nisaidia, especially upande wa mtoto wangu yo msichana kwenda shule, nitashukuru na nakuahidi mtoto wangu hata kudisappoint. Na pia kama kuna mtu anaweza jitolea kunisaidia vile naweza ishi na watoto wangu, nitashukuru sana. Najua Wakenya ni watu wa upendo kwa sababu hata saizi niko chini ya Mkenya. Na amekuwa mzuri kwangu, si
hajanionyesha ubaya, na nikaona yeye pia ni Mkenya na Wakenya ni wazuri, na Mungu atawabariki, na mkono ambao unatoa siku zote unabarikiwa kuliko mkono ambao umepokea. Nashukuru sana. Na kando hata na kunisaidia, kunisikiza tu Lynn, nimeshukuru. Karibu. Nimeshukuru sana. Sijawahi pata nafasi ya kupea mtu story yangu na mtu kunisikiza. Lakini kwa hii nafasi ambaye mmenipea. Karibu. Ni sawa? Karibu. Una namba ya simu? Ha. Uko na simu? Namba ni yako? Majina, uko na ID? Ndio. Namba ya M-Pesa ni yako? Ndio. Ungetaka kupeana? Ukiniruhusu. Twende kazi, peana. Na upeane majina zote venye ziko kwa ID na M-Pesa. Namba yangu ya simu ni 0706 21 40 03. Majina yataleta Topista Auma Ouma. Topista Auma Ouma. Hivyo ndio itakuwa kwa M-Pesa. Ndio. Ni sawa. Asante sana mam. Najua yes tumecheka katikati, lakini bado tumelia katikati, na usiwahi fikiria hata siku moja wewe si binadamu tosha. Wewe ni kama kila mtu mwenye anatembea kwa hii barabara. Na hapo penye umefika ni kwa sababu umefight kufika wapi? Hapa, si ndio? Ule mwanaume sana lipia watoto nyumba, lakini ukienda huko hatalipa. Nikienda kulipa analipa, lakini mpaka nifanye na mapenzi vile anataka, yani ya continuously. Na Lynn hatutafanya. Ni sawa. Pia hiyo hatutafanya. Tumepatana for a reason, na mimi husema na nitarudia, uwezi kaa kwa hiyo kiti na maisha yako ikose kubadilika. Ni hivyo mam. Kuna kitu ingine ungetaka kuongezea? Kama utaniruhusu. Mam, nimekuruhusu. Niko na jambo ambalo ningependa kumuomba rais. Na ni hii kuhusu maisha ya Saudi Arabia. Hakuna haja rais aende Saudi Arabia tukutengeneza mazingira. Kenya yetu tuko na uwezo wa kufanya kazi hapa. Kama inaweza wekwa sheria kwa hiyo BBI yenye wanapigania, waweke sheria kwamba wabunge kama watatoka Nyanza 10, house girl watoke Nyanza 10, shamba boy watoke Nyanza 10, waende walipwe na serikali 5 years. Lini imepea msichana pesa, naweza enda college asave, kuliko kwenda Saudi Arabia kupata 20,000 na hizo 20,000 Waganda wanazipata hapa Kenya. Unapata wabunge wakubwa, watu wenye wanahitajika, wameajiri pia wao watu kutoka nje. Kama unaweza tengeneza hiyo space Lini kwetu sisi, Wakenya watafanya kazi hapa na wataenda kukufia Saudi wakiaibisha country yetu, wakati country yetu ni kama abroad kwa Waganda. Kwa hivyo mimi ningeomba rais ama mtu yeyote mwenye atakuja ama wale watu wanashughulikia BBI wafikirie hivyo. Hebu imagine Lini tukiwa na wabunge 10, house girl wakuwe 10, shamba boy wakuwe 10. Tayari wametengeneza kazi. Na wametengeneza familia 20. Yes. Kwa hivyo wawache tu kujifikiria wao. Wakati wanajifikiria, sisi pia tuhusishwe. Kenya ni yetu sote. Kwa hivyo hilo nimemuomba kwa unyenyekevu. Si tu rais peke yake na deputy former prime minister. Na watu wote wenye wanaweza ingia kwa siasa wakipigania hilo Lini. Hakuna kazi zingine zitatengenezwa Kenya. Hizo ndio kazi. Hizo tu ndizo kazi. Na kama serikali itatupatia hiyo nafasi, wabunge wasifike pale waseme ati wanataka chef. Wewe kula chakula. Kama wewe unatoka Nyanza, letewa msichana anajua kupika samaki. Kama unatoka Busia, letewa msichana anajua kupika kuku. Apike. Wewe kama unataka huyo mwenye ameenda hiyo college, ajiri. Lakini wacha pesa za serikali zikuwe kwa za watu kama sisi wote tufurahie. Good girl. Uko na akili mami. You are very intelligent. Na mtu asikudanganye hapa ndio maisha yako imefika. Unaenda mbali. Kwa sababu unajua hiyo kuenda kubembeleza huko. Hatuendi kufanya kazi ya maana huko, house girl. Na hapa Kenya, hawa wabunge, hawa wakubwa ati majaji wakuu, wako na watu wenye wanawafanyia kazi. Mbona hawa watu pia wasiandikwe kama wako kwa serikali? Sasa unajua Lynn, wakati mimi nakuja nafanyia MP,
Wakati naenda nyumbani huko, ndio nikikuja namwambia, unajua ile daraja ya pale imeharibika. Wow. Tutakuwa tunafanya kazi sisi wote. Yes. Kwa sababu wewe labda uko hapa Nairobi huwezi jua, lakini umechaguliwa na mtu kutoka huko. Mimi nikienda huko nikwambie, unajua huko kuko hivi. Kitu ingine ningependa kumuomba Magoha. Ni moja. Ndio wanasema sanitary towels zinafika shuleni. Lakini lini ni za emergency. Tukubaliane. Kufika zinafika, hatujakataa. Lakini ni ile wakati mtoto unajipata kwa hiyo hali na haukuwa umejipanga. Ndio unapewa hiyo paketi moja. Na unajua kwa ule mtoto mwenye ameanza lean, tarehe zinakuja zikichange. Sasa unapata hii mwezi imekuja tarehe 15. Hiyo mwezi mwingine. Yes. Sasa unapata mtoto anaenda shule pale na kila siku ni kama ako na emergency. Sasa walimu wanachoka. Na tukimalizia, huo mtoto wako hata haikosa sanitary. Mimi nitaprovide mpaka penye wewe ama yeye mtaweza kujisimamia. Si ni sawa? Sawa mam, na uko na akili mingi sana. Usiitikie mtu akuambie chochote. You are very wise. Kwa kimombo wise. Weni akili, very intelligent na unaenda mbali. Sawa mami? Na hiyo vitu yote imekufanyikia. There is a reason umepata nguvu hata ya kukaa hapa chini na pia kukuwa na furaha katikati na kucheka na kulia. Mi najua maisha yako itachange. Asante sana hata kwa kunitafuta tufanye story yako. There is a reason for it. Okay? Ni sawa? Tumalize show? Yeah. Tumalize? Wow. My people, what a show. Hey. I thank you guys for always trusting me with your stories. Kwa sababu hata mimi siaminingi kwa nini saa ingine mnakaanga kwa hii kiti na mnaacha tupige story. Na mimi usema hakuna mtu atakaa kwa hii kiti na life yake isi change. So allow me to take this opportunity and niwaombe tuchenjini tu life ya huyu msichana. Si lazima hata ikue financial contribution. Ukiona mtu unaweza kaa naye counselor, unaweza taka kwenda kwa counselor mngonge sana, umtolee hii mambo yote, upone tu pole, si ndio? Even if wewe ni therapist na una watch hii show, I know we have a lot. And I know pia kuna wengine wenye tuko nao kwa emails wenye wangetaka kusaidia. So kama if you are one of them, tafadhalini to change life ya Topista. What we are not going to let happen on this show is yeye afikirie the same person. Hiyo kitu imeniwasha sana. Anafikiria the same person alimuharibia maisha ni the same person atakam amredeem, amuokoe. Hatutaacha it happen. So mi am sure tunaweza shikana hata apate tu pahali penye anaweza jenga nyumba yake. Niko na an entire episode pale kwa channel yangu ya YouTube, mnaweza enda. Optiven wanataka kujengea mtu, so kama pia ni yeye, endeni mumnominate hapo kwa hiyo channel, link itawekwa hapa. Na but hatutaitikia mtu yoyote afikirie ati alimuharibia maisha so ndiye aseme pole amsaidie. We are not going to let that happen. So if we are able to change Topista's life, and I'm sure we have also learned a lot on this episode, how to treat even house helps, because at the end of the day, mtu ni mtu, binadamu ni binadamu. Na tumeona tu juzi story ya Sharon venye wameishi na Mercy, a good relationship between a house help na boss wake. But si kila mtu anaweza bahatika apate boss kama Mercy. Na mmesikia vitu zote zenye house helps wanapitia kwa hii dunia. So mi nakushukuru sana hata kwa kufungua moyo na kutuambia mambo mengine hata sisi wenyewe hatungejua. So asanti sana. Na hapo penye uko na house help wako akikuambia kitu, tafadhali msikize, kwa sababu right now Topista is 32. So that means her last 17 years zimekuwa
ni kama ako hell, but I believe a change is coming. So let's join hands, let's help her. Her number is right here, her majina zake zote ndio hii, and I believe kutakuwa na mchanga pia iko wapi, iko hapa. Let's change this girl's life, si ndio? Let's allow aone for the first time amepumzika na anaweza pumua. Hey, sijaifanya introduction outro refu hivi. So guys, thank you so much for tuning in. Of course, I do not take your support on this show for granted. Thank you guys for subscribing to our channel. Naona tuko karibu kufika 1 million subscribers. Venye tulianza tu na nyinyi tukiwa subscribers 100. Twende kabisa, subscribe please if you haven't. And of course, a huge thank you to the legendary director and camera person Edwin Ochiek for always taking this journey with me. Asante sana manze Edu kwa zile vitu zenye unafanyanga kwa hii show, and our amazing editor David Mureithi for making sure hizi episodes zimewafikia right on time and making sure they are beautifully edited. We value you so much David. Asante sana. And to you Tuko family, please, asanteni kwa kuwatch. Do not forget to like, comment and subscribe, na situonane kwa the next show, si ndio? Thank you so much for watching. May God bless you. My name is Lynn Ngugi. Till next time, bye bye.